Näin suonikaan pitää! KDB katikati unapotea. Diba, kwako kwa wing Dybala. Pass, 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 haraka. Haraka. Too slow, too slow. Kwa inje ala ya grao. Ingia katikati. Mbappe, Mbappe. Eh, Deno, Deno. Mose mwenyewe, Mose mwenyewe. Mose. Pole, pole baba. Guru koda. Mose piga bao, Mose piga bao. Mose. Ya ya ya. Lef. We uongo. Mose kam. Eh Simsonge, eh mtu jioni mtakona. Wachuje. Eh song, song, song. Sus. Amdie bana, amdie. Tua futako. Na kwambia utoe mdia kichwa. Ketero, ketero umesimama mbaya tena ala. Kuka, nani maka, nani swepa? Alafu wendo maka, tonga mbele. Kwa kita video bana. Kwa kita video. Kwa kita video. Apimpi. Kwa video. Kanzu tu zote zote tu zikilala Deno man kadi viva nile mambo ju kadi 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 nile mbele kadi vini ala ndio bot wewe striker ndio tu kadi kadi huyu sita oi brother Bernard tugar. Malizwa. Minwin. Minwin. Franco. Yano kipa. Blessy. Sekliye ball bas. Pita ametokwa. Kumbuka kijana nini? Bao, bao. Shika David kidogo kidogo. David chaiza. Shika record. So I'm supposed. Uno team gun. Wait, Akeni bi fu ende bon. Rute bi. El ko mambia kin ka. El ko mambia. Ka ona ko te ona re. Refa angalia bola lili kwa inje re Paris sawa. Hata. Eh Keni bi nalo na pea bola na si wetu. Dybala, Dybala. Dybala. Dybala! Hiyo ni wing yako hata kuatilia. Bua nyesha. Ndule, ndule. Pika pass. Ingia, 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 Denis toke. Uo mmoja ni mainasie. Uyo.
Oh yeah. Can you just minus that player? Awezi. Deno. Alafu. Wewe chukua huo opponent wangu, kijana wangu huyo. Yaani kijana wangu bado. Weila, weila! I'm not going to be able to do it. Petero, pita! Wongo bana, bol peke yake! Twin bol! Malapa! Alani! Onadu! I'm going to go to the next one. Changa vile unafanya buda. Hata kichwa. Pita, pitaenda ufunge kichwa. Pitaenda ufunge kichwa. Na ukose kufunga utajua ujui. Funga kichwa. Mose kwa post, Mose kwa post. Pita, pita! Ay! Pita, ni nimekwambia upige kitu wa pita! Ay! Naona doma pita, pita! Petero mafeno, luko siku wako! Hiyo ni mome. Chenga huyo! Chengee tena! Huyo! Neno bakpedo lusaidie Petero. Neno bakpedo lusaidie wapi Neno? Twende! Twende pipi! Pipi! Jesus! Kweli pita haezi cheza bole, wewe ukose kucheza. Hata pita lazima acheze bole leo. Nini? Ni kwa ndani nimemweka hapo nimejua bole inakuja kwake akakupiga kichwa. Angefanya tu hivi. Zambana. Hata kupiga. Kati kibala.
Ena ingia. Ingia. Hapo ni vision. Vision mose ameenda. Vision. Mose bao. Ayaya. Wewe! Ingia! Ingo! Let's go, let's go. Mwanape amepatia. Za. Bibim. Ingo kwa nini? Let's go, let's go. Ingeleta. Dunga juu. You know, yeah, yeah, yeah.